ajabu kwetu. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Mwimba baba yangu, baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. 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 Ema mwambie Bwana, kwa kweli wewe ni mkuu. Fungua kinywa chako, mwambie wewe ni mkuu peke yako. Unastahili sifa na utukufu kutoka moyoni mwangu. Ninakushukuru kwa ukuu wako ambao unauonyesha kwangu kuanzia tulipoanza siku ya kwanza ya mwaka. Leo ni siku ya 4 ya mwaka. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu tena. Asante kwa kuanza nami katika nguvu. Asante kwa kuanza nami katika uweza, mamlaka. Asante kwa kuanza nami katika upendo wako. E Bwana, tunakuja mbele zako, tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakuja mbele zako, tunakuinua e Bwana, maana wewe ndiye mkuu. Uweza wako ni wa ajabu, matendo yako ni ya ajabu, utukufu wako ni wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hebu fungua kinywa chako, mpazie Bwana sauti, mwambie asante kwa ukuu wako, mwambie asante kwa wema wako, mwambie asante kwa fadhili zako, mwambie asante kwa neema ya ajabu, mwambie asante kwa siku ya leo. Ninakubariki, ninakuinua, ninakupa utukufu. Saa hii tena kupata nafasi kuwepo mbele zako ni fursa e Bwana. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako zinazolitendea mambo ya ajabu. Ee Bwana, ninakuja mbele zako, ninasema hakika wewe ni mkuu, hakika wewe ni mkuu, hakika wewe ni mkuu.
ajabu. Hata sasa ninaona jinsi ambavyo unanikirimia neema, jinsi ambavyo unaachilia upendo wako kwenye maisha yangu. Ninakubariki Bwana, ninakuinua tena. Asante, maana wewe ni mkuu. Mwambie wewe ni mkuu, mwambie wewe ni mkuu, mwambie wewe ni mkuu, mwambie wewe ni mkuu. Jesus. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona. Kweli Bwana, wewe ni mkuu. Kwa kweli Bwana, sema kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni kwa kweli, kwa kweli Bwana, wewe ni. Hebu simama wakati unaendelea kumshukuru Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu mwaka huu, hataki unyauke. Mwaka huu hataki ukauke. Mwaka huu yuko tayari kumimina neema yake juu yetu, kuachilia utukufu wake kwenye maisha yetu. Yuko tayari kumimina fadhili zake. Hebu inua mikono yako, tuimbe wimbo huu. Inua mikono yako, tuseme naye tena kwa wimbo huu. Tumwambie asante kwa upendo wako, kwa sababu unatenda mambo ya ajabu. Haleluya. Maji wakati wa ukame, unyenyezea maji
Wakati wa ukame hautaki tunyauke. Asante kwa uwepo wako ulio katika ibada hii. Asante kwa sababu Bwana umeachilia upako, umeanza juu ya nafsi zetu na mioyo yetu. Tumekuona kwenye ibada ya kwanza na ibada hii ya pili tena tunaomba kukuona. Kwa kadri ambavyo umeanza kujifunua, ongezeka, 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 ongezeka na nguvu zako, ongezeka na utukufu wako, ongezeka na mamlaka yako. Kila mmoja aliye na ugonjwa, nyunyizie maji ya uzima, akapokea uponyaji. Bwana akapokea uzima. Huyo dada, huyo mama, huyo kaka, huyo baba, huyo mtoto wa kiume na wa kike anayetufuatilia online, Bwana akapokea uzima, kwa sababu unatunyunyizia maji yako. Bwana, fungua milango kwa wale ambao milango yao imefunga. Jesus, uninyunyiziaye maji, my Lord, wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda. Sema nasi, tuko tayari kusikia. Wewe uliye mwaminifu, tusemeshe kwa maneno ya uzima. Twende wapi? Kwako kuna uzima. Twende wapi? Kwako kuna maneno yaliyojaa neema. Baba, sema nasi na kila mmoja akapokee neema itokayo kwako, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja akahuishwe kwa utukufu wako. Amen. Kwa Bwana makofi ya shukrani. Karibu keti, karibu keti. Kwa Bwana makofi ya shukrani. Karibu keti tena. Kwa Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi kwa Bwana. Nisikie makofi tena ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, hivyo hivyo. Yes, makofi ya uwepo wa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Tunakubariki Bwana. Ni Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2026. Tuna kichwa kinachosema fahamu umuhimu wa kubeba moyo wa Mungu, kwa maana ya upendo na ukarimu utabadilisha maisha yako 2026. Fahamu umuhimu wa kubeba moyo wa Mungu, kwa maana ya upendo na ukarimu utabadilisha maisha yako 2026. Fahamu umuhimu wa kubeba moyo wa Mungu, kwa maana ya upendo na ukarimu utabadilisha maisha yako 2026. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza na wewe mambo machache juu ya somo hili ambalo lina kichwa hiki kinachosema fahamu umuhimu wa kubeba moyo wa Mungu, kwa maana ya kuwa na upendo wa kimungu na ukarimu wa kimungu utabadilisha maisha yako 2026. Kumbuka
Kumbuka mabadiliko ya maisha kwa maana ya kuziishi baraka, maamuzi ama hatima, haya yote hutokea moyoni mwa mtu. Kumbuka mabadiliko ya maisha kwa maana ya kuziishi baraka za Mungu, maamuzi na hatima yako, haya yote hutokea moyoni mwako au hutokea moyoni mwa mtu. Ili kubeba baraka hizi, unahitajika kubeba moyo wa Mungu ndani yako unaojazwa ukarimu na upendo. Ili kuishi kwenye baraka za Mungu na kuwa na mabadiliko, unahitajika kubeba moyo wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo wa Mungu umeambatana na chemichemi za baraka. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nazungumza juu ya fahamu kubeba moyo wa Mungu, kwa maana ya kubeba upendo wa Mungu ndani yako na ukarimu wa kimungu ndani yako, kutabadilisha maisha yako 2026. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua watu wengi sana tumeongea huu mwaka tukiwa na ndoto mpya nyingi. Tumeongea huu mwaka tukiwa na maono mapya. Tumeingia huu mwaka tukiwa na maombi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeingia huu mwaka tukiwa na matarajio mapya. Haya yote yanaweza kutokea tunapojiuliza swali hili: je, tumeingia mwaka huu na moyo upi? Hebu kila mmoja andika hilo swali na ujiulize hilo swali. Swali la msingi sana kwako, kwamba umeingia kwenye huu mwaka umebeba moyo gani? Umebeba moyo gani? Kumbuka, maisha hayaongozwi na mambo tunayoyapanga nje, ila maisha yanaongozwa na yale yaliyoko moyoni. Bwana asifiwe. Mara nyingi huwa tunatamani Mungu abadilishe hali za uchumi wetu, hali za kifamilia, hali za ndoa, hali za kibiashara. Lakini hatujui mabadiliko ya Mungu hayaanzi kwenye biashara, yanaanzia kwenye moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako, muulize, umeingia mwaka huu ukiwa na moyo upi? Moyo gani? Usikute una mipango mipya, maono mapya, maombi mengi mapya, lakini huna moyo mpya. Hakuna
hakuna utekelezwaji wa mipango, maono na vitu mbalimbali bila ya kujua. Moyo ukiwa sahihi, na maamuzi yako yatakuwa sahihi. Moyo ukiwa sahihi, na mwelekeo wako mwaka huu utakuwa sahihi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuzungumza habari za moyo wa Mungu uliobeba tabia mbili za kimungu: tabia ya upendo na tabia ya ukarimu na faida zake. Bwana asifiwe. Unapoingia kwenye huu mwaka, haya ni mambo ya msingi. Wiki ijayo nitafundisha jambo lingine. Ni lazima uombe moyo utakaobeba tabia za Mungu ndani yako, kama unataka mabadiliko kwenye maisha yako mwaka huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, wakati nasikia kuandika somo hili, Mungu akinisemesha, alinipa mifano mengi sana. Mojawapo aliniambia kuna watu wamepata aina fulani ya maisha, tunayo aina fulani ya maisha, lakini kwa sababu kwa sehemu kidogo ya moyo wa Mungu ulihusika kuambukiza hayo maisha kutoka kwa Mungu kwetu, lakini tusingekuwa nayo, kwa sababu mwanadamu sehemu kubwa hutamani mambo ya nje, lakini hajui asili ya Mungu kwa vitu vyote vya nje hutokana na ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze kidogo na Wakristo na watu wote ambao wamezaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye amezaliwa na Mungu anapaswa kuwa na tabia ya moyo wa Mungu. Kwa sababu ili Mungu akupe aina ya mabadiliko yanayotokana na moyo wake, ni lazima moyo wako uambatane na hali ya moyo wake ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nataka kuzungumza mambo mawili. Tuanze na kitabu kile cha waraka wa Yohana. Mlango wa 4. Kabla ya waraka wa Yohana, tusome kitabu kile cha Yohana. Kabla ya waraka wa Yohana, tusome kile kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 wa 13. Tusome wote pamoja. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ngoja mwenzako mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu. Maana yake si kibiolojia. Bwana asifiwe. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Okay. Wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni watoto wa Mungu,
tunataka Mungu atufanikishe mwaka huu, lazima tufanane na yeye. Bwana asifiwe. Okay, ngoja niulize swali hili. Tuko Januari, si ndio Tuko Januari. Kwa watu ambao ni wazazi na mna watoto, mipango yenu 70% yote ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya nani? Watoto. Okay. Ukisema watoto, maana yake wote au watoto wako wewe? Wa kila nyumba? Wa kwako. Aha. Kwa nini mipango yako ni kwa ajili ya watoto wako wewe wa nyumba yako? Unawekeza kwao. Kwa nini? Kwa nini? Bwana asifiwe. Mzee ananipeleka tu. Bwana asifiwe. Unawekeza kwao kwa sababu moyo wako unakusukuma kwa ajili yao, na moyo wako unavutwa na wao. Bwana asifiwe. Ungekuwa moyo wako hauvutwi na mioyo yao, uwekezi kwao. Mnanisikia? Kwa nini? Kwa sababu mna same heart. Sehemu ya moyo wa mtoto wako unatokana na wewe. Bwana asifiwe. Sasa nazungumza masuala ya kimungu. Ili Mungu awekeze vitu kwetu, anawekeza kwa wale waliozaliwa, si kwa mwili, si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Anapowekeza kwao, anataka avutwe na tabia, mwenendo ule ambao unatokana na yeye ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, kichwa cha somo kinasema fahamu umuhimu wa kuvaa moyo wa Mungu. Kama unahitaji kubadilisha maisha yako, kwa maana ya kuvaa roho ya ukarimu na upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazungumza mambo mawili tu, lakini kwa muda mfupi pia, sio kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hebu tuangalie mambo mawili yanayotokana na moyo wa Mungu. Mambo mawili. Waraka wa Yohana mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Mstari wa 7 hadi wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Twende mpaka mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 7, twende mpaka wa mstari wa 11. Tutaishia pale. 1, 2, 3 tusome. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Oho, niliwaambia pale upendo ni jambo la kimungu, si ndio Sasa kila aliyezaliwa lazima awe ana hicho kitu. Tuendelee. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanishi kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, hivi imetupasa na sisi kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Mungu umebeba upendo, lakini umebeba upendo na ukarimu usio na masharti wala kulazimishwa. Moyo wa Mungu umebeba upendo. Mwangalie mwenzako, mwambie moyo wa Mungu umebeba upendo na ukarimu
Mwangalie usoni, mwambie na ukarimu. Okay, sikia. Kuna kupenda, kuna upendo, kuna aina za upendo. Bwana asifiwe. Amen. Kuna upendo wa mume na mke ambao sio upendo wa Mungu. Unanisikia? Bwana asifiwe. Kuna upendo wa mume na kuna upendo wa mtu na rafiki yake, na kuna upendo wa vitu. Biblia inatuambia kwenye Yohana, angalia kitabu cha Yohana mlango wa 4, mlango wa 5 wa Yohana, mlango wa 5 mstari wa 41 na 42. Yohana 5 41 na 42. Yohana 5 41 na 42. 1, 2, 3. Tusome kama tumepata. Yohana 5 41 na 42. Hawa watu walikuwa wanapendana, lakini angalia, haukuwa upendo wa Mungu pale. Anasemaje? 1, 2, 3. Yohana 5 41 na 42. 1, 2, 3. Ngoja turudie tusome na mimi. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Hamna upendo. Akisema hamna upendo wa Mungu ndani yenu, maana yake walikuwa na aina nyingine ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Upendo wa Mungu ni nini? Upendo wa Mungu ni nini? Upendo wa Mungu ni nini? Unayeandika andika. Upendo wa Mungu ni nguvu ya mbinguni ambayo inakupa uwezo wa kumpenda mtu hata yule asiyestahili. Narudi. Upendo wa Mungu ni nini? Upendo wa Mungu ni nguvu ya mbinguni ambayo inakupa uwezo wa kumpenda mtu hata yule asiyestahili. Kumbuka, huu upendo hautokani na hisia zako. Mnanielewa eh? Kuna watu wa upendo wao unainuka kulingana na hisia, emotion anazozisikia. Kuna emotions zikiinuka ndani yako, unasikia kupenda au kumpenda mtu fulani, lakini ule sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni nguvu inayokupa kumpenda hata yule asiyestahili. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, mwambie wewe una upendo wa Mungu. Wangapi mna upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu unakupa kumpenda hata asiyestahili. Asiyestahili ni nani? Hata yule ambaye ni mbaya wako. Siyastahili. Wakristo wengi wana upendo wa Mungu. Hebu muulize mwenzako, mwambie una upendo wa Mungu wewe? Upendo wa Mungu hauchagui ni nani anastahili kupewa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili kila muamini asipotee. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu haukuwa unachagua. Okay. Turudi kwenye ile Yohana. Waraka wa Yohana.
Rudi kwenye ule waraka wa Yohana pale. Hii ni tabia ya Mungu, nisikilize tu na itakusaidia kwenye huu mwaka. Kama unahitaji kusogea, kuna mahali Mungu anataka akuone na tabia ya moyo wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 7, tusome tena pale kuendelea. Nasemaje? 1, 2, 3. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Okay, nilikwambia sisi tumezaliwa baada ya kumpokea, tumezaliwa, si ndio? Sasa tunapaswa kupokea, kuanza kuomba, kuishi moyo wa Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu. Kuna mtu anaona mstari? Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu ambao uko kwenye moyo wa Mungu umebeba upendo usio na masharti, na upendo huo ni upendo usiobagua. Ndani ya moyo wa Mungu kuna vitu vingi, lakini viwili hivi ambavyo navizungumza leo. Ndani ya moyo wa Mungu kuna upendo usio na masharti, lakini pia kuna kitu kinachoitwa ukarimu, kindness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukarimu na upendo wa Mungu si tabia tu ya Mungu, bali ni asili yake. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Mungu, Biblia inatuambia hivi, wanaojifunza habari za Mungu, Mungu ni omnipresence, ni roho, yuko kila mahali. Bwana asifiwe. Popote anapokuwa anataka tabia yake ionekane. Bwana asifiwe. Akija akitaka kufanya jambo lolote, anavutwa na tabia yake. Sumaku huvuta nini? Sumaku. Bwana asifiwe. Sumaku huvuta sumaku. Huwezi kufanya kitu na Mungu au Mungu kufanya kitu kwako kama hauna aina ya kitu cha kwake. Sasa upendo wa Mungu ni kitu kisicho na masharti. Usiponipenda, Mungu alitupenda sisi, sio sisi tulimpenda yeye. Sio sisi tulifanya, tulimpenda yeye. Alitupenda sisi, akasukumwa na love. Upendo una nguvu sawa na mauti. Bwana asifiwe. Ukamsukuma akafa ili kuokoa, akafa ili kuokoa. Sasa unisikilize tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa Mungu kama ni nguvu inayotoka mbinguni kutuwezesha, kutusaidia tuweze kufanya mambo ya kimungu, tuweze kupiga hatua. Lazima upendo huo uwe ndani ya moyo wako, uwe ni hali ya mabadiliko ya moyo, kwa sababu upendo unakaa moyoni. Upendo haukai kwenye nywele, haukai kwenye ngozi. Bwana asifiwe. Upendo ukisha kuja moyoni unabadilisha tabia, kwa sababu tabia ya mtu inaanzia ndani kuja nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukarimu ni nini? Ukarimu wa Mungu ni nini? Ukarimu ni tabia ya kutoa bila masharti na bila kushurutishwa. Bila kushurutishwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtoa Yesu bila kuambiwa mtoe. Amen. Amina. Ni wangapi
Uliza watu tulionao makanisani, ni wangapi wana tabia ya kutoa bila kushurutishwa, bila sababu? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe unatoaga bila sababu au lazima iwepo sababu? Mguse mwenzako, maana hata wengine ikiwepo sababu pia hawatoi. Ndio utaelewa sasa. Hebu mwangalie mwenzako, muulize, huwa unatoa kwa sababu ya sababu au bila sababu? Wangapi mnasema mnatoa bila sababu? Wangapi mnatoa mkiwa na sababu? Wengi wanagoma kutaka, hawana upande mandumila kweli, na ukishaona hivyo ujue wamefeli kwenye hilo eneo. Watu wengi tunajiita tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa na Mungu wa Kristo, lakini hatuna ukarimu. Ukarimu ni kujitoa bila kushurutishwa, kutoa bila kuwa na sababu ya maana ambayo wewe mwenyewe utaichekecha, uitafute, uipime, uione iko hivi na hivi na hivi. Na huo ndio moyo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Alichokuwa anashiriki duniani nini? Anaonyesha tabia yake ya upendo, anaonyesha tabia yake ya ukarimu. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize, nimesema utakapokuwa na moyo wa Mungu, kwa kuwa na tabia, kwa kuomba tabia ya upendo na tabia ya ukarimu, utayabadilisha maisha yako 2026. Kwa nini? Mtu yoyote mwenye tabia hizi kuna faida anazipata. Unanisikia? Kuna faida ya upendo na ukarimu ndani ya mtu kama tabia ya Mungu moyoni mwa mtu. Kuna faida. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza, unapokea baraka kwa kufungukiwa na milango mbalimbali kwenye maisha yako. Unapokuwa na ukarimu, yaanze. Faida ya kwanza tuanze na ukarimu, na faida ya pili nitasema ya upendo. Mtu yoyote aliye mkarimu anafungua milango, milango yake inakuwa wazi, milango ya baraka. Lakini mtu ambaye Mungu anakupa neema, hivi unajua kuna watu wamezaliwaga duniani kwa kutokana na familia zao hawana moyo unaoitwa ukarimu hata kidogo. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua hicho kitu. Mwangalie sio, mwambie unajua hicho kitu. Tuna watu tunao duniani lakini ukarimu unasoma zero. Upendo unasoma zero. Wana maombi mengi, wana mipango mingi, wana maono na wanaweza na kukuonea maono, lakini hawana chembe ya upendo wala ukarimu. Na hawatimizi mipango yao. Kwa nini haitimii? Kwa sababu kuna tabia ya Mungu zimemisi ndani yao. Faida ya kwanza ya ukarimu, kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Okay, mtu some Mithali 22 mstari wa 9. Mithali 22:9. Mithali 22:9. Mithali 22:9. Hebu tusome anasemaje? 1, 2, 3. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Jicho, anaposema jicho, nguvu ya macho ya mtu hutegemeana na hali ya moyo. Unanisikia? Unanisikia? Nguvu ya macho yako hutegemeana na hali ya moyo. Sasa sikia, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana pia huwapa maskini chakula chake. Hawazi vibaya wanapokula, huwapa. Angalia mwenzako, mwambie una moyo wa ukarimu. Wakristo wengi, ili tufanye jambo kwa mtu lazima kuwe na sababu ya nini ninafanya. Lazima niangalie, je, ninapata faida? Kuna mtu ananielewa? Na tunaanza kuangalia ni nini kinatokea baada ya mimi kufanya, lakini hatujui tabia ya Mungu ni kufanya. Ukarimu ni kufanya bila ya kuangalia ananilipa nini, ananirudishia nini. Ulishawahi kusoma Biblia yako? Inasema hivi, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote? Okay. Neno ukarimu ni namna ambavyo Mungu amejitoa na kufanya kwa viwango ambavyo yeye mwenyewe hana namna anaweza kulipa, kwa sababu ukitenda ukarimu huwezi kulipwa na mwanadamu. Yeyote mwenye moyo wa ukarimu huwa anafungua milango ya Mungu peke yake kumjibu. So nenda kanisani sasa hivi, mahali tunaposali tulipo, angalia kitabu cha Mithali 11. Mithali 11. Mithali 11:25. Mithali 11:25. Mithali 11:25 anasemaje? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Nafsi ya mtu mkarimu itafanyaje? Itawandishwa. Mtu mwenye ukarimu ananenepeshwa, anaongezeka, ana maongezeko, kwa maana ya kwamba anasema anyweshaye atanyweshwa. Kila mwenye moyo wa ukarimu, kadri anavyotoa, kadri anavyosukumwa kutoa, ndivyo anavyopewa au anavyopokea. Luka 6:38. Hilo neno linaenda na Luka 6:38. Luka 6:38, soma. 1, 2, 3. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindi na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtapimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukarimu. Mwangalie mwenzako, mwambie ukarimu. Jiulize, ni kiwango gani ndani yako, moyo wako una ukarimu? Mtu mkarimu asukumwi. Mtu mkarimu asukumwi. Sasa nisikilize, ninajua umejipanga kwa maombi sana mwaka huu, lakini ngoja nikwambie, kuna baraka zingine hazifunguliwi, haziji kwa sababu ya tu umeomba mpaka povu zimetoka. Amen. Bwana asifiwe. Baraka hazifunguliwi tu kwa maombi. Baraka haziji tu kwa sababu wewe unaomba umefunga. No, baraka zingine zinakuja kwa sababu una moyo wa ukarimu.
Muulize mwenzako, mwambie una ukarimu kweli? Hata kwako inasoma asilimia ngapi? Mwangalie usoni. Hapa leo tunaongea vitu vigumu kidogo. Ukizungumza hivi vitu kanisani watu hawapendi sana. Ukarimu ni mlango wa kukuinua maisha. Bwana asifiwe. Pointi ya pili. Faida ya upendo wa kimungu. Nimesema anachanganya. Amen. Okay. Upendo wa kimungu unamletea mtu aina ya ulinzi ambao hakustahili. Mara nyingine unapokuwa na upendo wa kimungu, kuna mashambulizi hushindwa kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya maombi mengi, bali kwa sababu ya moyo safi uliojaa upendo. Kuna watu wanafanya vitu vinakufa, vinaharibika, biashara zinaharibika. Angalia moyo wako. Upendo ulio nao ndani ni wa kiwango kipi? Bwana asifiwe. Mara nyingine Mungu analinda vitu kwa sababu ya upendo, kiwango cha upendo ulicho nacho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiwango cha upendo ulionao ndani ni kidogo, kumbuka, ukiwa na chuki na watu, vinyongo, sio, kuna lugha fulani wanasema viroho papo, eti ni ndio hivyo mnasemaga, huna kaupendo, huna upendo wa kimungu ndani, unafukuza ulinzi. Zaburi ya 91:14 na 15. Zaburi ya 91:14 na 15. Nasikilize vizuri, leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka. Huu ni msingi mzito sana ukiweza kusimamia. Omba. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Okay, tunaangalia mstari wa 14 pale. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, cha kwanza. Cha pili, nitamuinua. Bwana asifiwe. Ukiwa na upendo wa kimungu, unafungua milango ya ulinzi wa kimungu kuwa juu yako. Mara nyingine tunalindwa sio kwa sababu ya kiwango cha maombi, ila tunalindwa kwa kiwango cha upendo ulioko ndani. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine hatuinuliwi kimaisha kwa sababu ya maombi mengi, tunainuliwa kimaisha kwa sababu ya kiwango cha upendo. Na hizi ni faida. Sasa watu wengi sana, mwambie, muulize mwenzako, mwambie una upendo. Mwangalie usoni tena, mwambie una upendo. Upendo maana yake nimekwambia, si ndio? Ni kupenda, ni nguvu inayokusukuma kupenda hata asiyefanyaje, asiyestahili. Ni sawa? Si ni sawa? Hebu angalie mwenzako, mwambie, wale wanaokuudhi unasikia kuwafanyia nini? Siwazikwe kesho asubuhi. Ngoja nikwambie, mwaka huu ukienda na hiyo tabia utoboi. Yaani sio nakulaani, ninakwambia mapema sana, utoboi. Sio kama unanisikia tena nasema. Niliuliza swali hili asubuhi. Wangapi wanafikiri walistahili kupendwa na Mungu ndio maana akamtuma Yesu kuja kuwaokoa?
Hebu angalia mwenzako kumwambia wewe unastahili kupendwa na Mungu. Kama unastahili simama. Kama unastahili simama. Okay, kumbe hata sisi tumependwa japo hatustahili kupendwa. Bwana asifiwe. Sasa sikia, ili uonyeshe una upendo. Upendo ni tabia ya moyo wa Mungu. Haipendi kwa sababu huyo mtu anastahili kupendwa. Inapenda kwa sababu kuna nguvu inasukuma kumstahilisha asiyestahili. Watu wengi mmefunga milango ya baraka. Huu mwaka usikubali milango yako ya baraka ikafungwa. Huu mwaka usikubali ukabaki level ile ile. Anasema hivi, kwa kuwa amenipenda nitamuinua, nitamtukuza. Miaka yote huko pale rama yanda raba kata badaka. Ongea na Kichaga basi, na Kimasai na Kiarusha na Kimbulu, ni lugha. Kasome Biblia yako, inasema hivi, wajaposema kwa lugha sawa za malaika na za wanadamu, kama hakuna upendo si kitu. Ni kama nini? Uvumao, si ndio? Mtu anashandara hizi rindandandara tekese kererebe koserelelebe shendebe siriko tamandaba rika makasa, anaingia jikia nyingine rabasha da baba rabasha bada baba. Sasa sema kiatu, sio rabatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una upendo haubadilishi maisha. Ndio maana nimesema hivi, mwaka huu omba moyo wa Mungu, kwa maana ya kuvaa tabia ya ukarimu na upendo, ili kubadilisha maisha yako 2026. Sikia, kuna watu wengine mtawaona wana mabadiliko makubwa sana kama wataengage hichi kitu ninachokisema. Maisha ya mtu sehemu kubwa yanabadilishwa na upendo na ukarimu. Ni tabia ya Mungu. Na hii ni faida ya pili. Nazungumza upendo. Wewe aliyekukanyaga unawaza kumfanya nini? Kweli kibinadamu kuna saa unaumia, ni sawa, lakini mbona hiyo chuki inaendelea tu? Ya nini? Mwangalie mwenzako kumwambia chuki ya nini unaendelea nayo? Okay, pointi ya tatu. Ngoja niondoke hapo. Pointi ya tatu. Ukarimu unamfanya mtu akabidhiwe zaidi ya alivyo navyo, kwa maana ya kwamba Mungu humuongezea mtu mkarimu zaidi ya kile alicho nacho. Ukiona watu wana kitu kile kile na asogei, maana yake kuna namna ya ukarimu haupo, au unasoma chini sana. Mwaka huu pandisha kiwango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyopandisha kiwango ndivyo na Mungu anakuongeza. Rudi kwenye ile Mithali 11:24 na 25. Mithali 11:24 na 25. Anzia kwenye 24, anasemaje? Kuna atawanyae, Mithali 11:24 na 25. 1, 2, 3. Kuna atawanyae lakini huongezewa. Si unaona Mithali 11:24 na 25. Tusome tena 1, 2, 3. Kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isiyo haki lakini huelekea uhitaji. 25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa. Rudia tena pale juu 24. Angalia,
Mtu yoyote mwenye tabia ya ukarimu huwa anaongezewa. I'm telling you. Bwana asifiwe. Hawezi kuwa na level ile ile. Sasa nimekwambia hivi, ukarimu ni kutoa bila kushurutishwa. Yaani si mpaka uombwe. Si mpaka mtu akwambie unifanyie na kile basi na kile jamani huo sio ukarimu. Hiyo ni tabia ya kuiga, unafanya ukiwa na maana kwamba atakulipa. Tusome tena 1, 2, 3. Kuna atawanyaye lakini uongezewa zaidi. Kuna azuiaye, huyo hana moyo ukarimu. Isivyo haki. Isivyo haki maana yake alipaswa kufanya lakini akazuia, akasema nikitoa kwanza namsaidia nini? Kwanza nikitoa nitapungukiwa, alafu nina mipango mikubwa sana pale mbele. Si unanielewa ninachosema? Ile mipango yako inabebwa na hii milango. Sasa usipojua ukabana mlango, umezuia nguvu ya kukuinua. Anasema bali nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, itaongezewa, itanenepesha, itaongezeka. Muulize mwenzako, kweli una tabia ya ukarimu? Muulize tu, kweli una tabia ya ukarimu hata kidogo? Hiyo tatizo letu sisi tulio Wakristo wengi. Tunataka tukimpa mtu kitu tumpe kwa sababu. Si ni sawa? Tukimsaidia mtu tunamsaidia kwa sababu. Na hizo sababu lazima ziwe kubwa. Yaani lazima uzione kwangu zinarudisha nini. Unataka kuanza kuona kwanza nini kitarudi ndio nimpe. Alafu nafikiri ni yeye anateseka. Kumbe wewe ndio unajizuia. Unayempa au usiyempa haimsumbui. Wewe ambaye ufanyi ulichotakiwa kufanya kama haki, ndio utapata shida. Hiyo ni faida ya 3. Unaongezewa. Unakuwa na maongezeko. Bwana asifiwe. Unakuwa na maongezeko. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo. Ukisoma Mathayo 25:21 anaeleza kitu fulani pale. Mathayo 25:21. Tusome pale pamoja. Mathayo 25:21. Mathayo 25:21. Hallelujah, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tusome Mathayo 25:21. 1, 2, 3 tusome. 1, 2, 3. Mathayo 25:21 tunasoma wote. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaongezewa unapoonyesha ukarimu. Na ukarimu siku zote una tabia ya uaminifu. Ukarimu siku zote huwa unasimama kulingana na haki inayokusukuma kufanya. Kwa nini tuna watu wengi sana makanisani lakini unawaona hawafanikiwi? Niliwaambia watu asubuhi, nenda kawaangalia hawa watu wa upande wa pili, upande wa giza. Kitu kikubwa sana wanachojifunza juu ya utendaji wao, wanafundishwa sana kuwa wakarimu, kutoa. Mwangalie mwenzako, mwambie wanafundishwa kuwa wakarimu na wanaambiwa wawe na charity. Sawa Wanaanzia nyumbani mpaka huko wanakokuwa. Wanatoa
na hawatoi wakiwa na sababu za kwao tu binafsi, lakini wanatoa wakijua baada ya hii kuna kitu kinakuja. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mgonge mwenzako namna hii, mwambie unaelewa maana hiyo. Masonic, moja ya kitu ambacho wanafundishwa kutoa, kuwakarimu watu. Wanawakarimu watu, upendo na ukarimu. Wanafundishwa vitu viwili vikubwa sana, upendo na ukarimu. Hawamjui Mungu wetu wa kweli, lakini wanawekewa hali ya ukarimu. Yani wanaambiwa lazima ufanye hivi. Ndio maana ukienda kwa watu ambao ni Masonic utawakuta wanatoa misaada mikubwa sana. Kaangalia Wakristo kama wanatoa misaada mikubwa. Muulize mwenzako, mwambie hata yatima ukiambiwa ukamwone, si unatafuta mchele robo kilo tu, tena unatafuta ule wa namba ya mwisho. Unatafuta grade ya mwisho, ile ambayo mara nyingine wanakula nguruwe, chakula cha mifugo. Unaona sasa hii sasa inaweza ikaenda kwa yatima hii. Ni wachache wanaojua baraka zinazotokana na tabia ya moyo wa Mungu. Na tabia ya moyo wa Mungu moja kubwa ambayo inaweza kusaidia ni upendo na ukarimu. Faida ya tatu, faida ya nne. Faida ya nne ni njia mojawapo ya kuachilia adhabu na hukumu kwa maadui zako. Sasa wewe miaka 10 unaua tu, unaua kwa maombi, unaua na hawafi, unaendelea kuwaona wapo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu upendo umeisha. Una upendo. Ngoja nikwambie, Biblia inatutaka hivi, kama kuna adui anakutesa, unanisikia? Kama kuna adui anakuumiza, njia mojawapo ni kumuonyesha ukarimu. Hujanielewa nachosema? Na usiache akiwa mbaya zaidi, toa zaidi. Mnanisikia? Hata kama alikuwa anataka kukudhuru, hata kudhuru. Na hizi ndio njia. Sasa angalia wapendwa siku hizi walokole, watu waliookoka wakata shauri tulionao huko kwenye makanisa yetu, wengi wafuatilie ni wachoyo kuliko hata shetani ambaye anaonekana kwamba ndiye mchoyo. Mwangalie mwenzako, kumwambia wewe sio mchoyo. Wengine hata wakikutwa wanakula. Sasa hiki kilicho nani, hebu rudisha kwanza kule alafu ndo mfungulie. Watukute watu tunamalizia. Alafu akija anaambia karibu jamani, ndio tunamalizia, karibu. Wewe hujafika mahali wanakuambia karibu ndio tunamalizia, lakini jikoni kipo. Mtu ana vitu vitatu, labda umekutana naye ni mpendwa, anakula epo, anazo 3. Sawa Unanisikia? Anachukua moja, anagawanya ile ambayo alikuwa ndo anaanza kula, zile nyingine anahifadhi, hata kula tena, anaahirisha. Hali na wewe atakupa kipande kimoja katika 4, anatoa robo, atakugawia. Alafu robo 3 anafanyaje? Anaminya. Ndio wapendwa. Mwangalie mwenzako, mwambie ndio wapendwa. Okay. Ayubu. Ukarimu ni njia. Ayubu 36 mstari wa 31. Ayubu 36:31. Na hii nitakuonyesha ni kwa nini hata Masoniki wanafanya.
Nyesi mmekaa kizuzuzi, nyewe mnapambana na wao. Tunaua hiyo miradi yake kwa sababu anatumia nguvu za giza. Anachokifanya anawaita, mnakula kwa sababu ni njia ya kimungu. Angalia pale anasemaje mstari wa 31. 31, 1 2 3, 36, 31. Kwani huwahukumu kabila za watu kwa njia hizi. Njia gani? Hutoa chakula kwa ukarimu. Kumbe ukitaka kuwahukumu watu unawapa chakula, na kuwapa chakula ni njia ya ukarimu. Sasa kaangalia, wakitaka kuua walokole, wameuawa kiroho kwa kupewa nini? Kwa kupewa chakula. Lakini kitendo kinachotumika nini? Kitendo cha ukarimu. Unakula bure, kwa sababu ni njia ya Mungu. Mungu akitaka kuharibu wanaofanya vita na yeye, anawapelekea chakula. Unanisikia? Adui wanaotumia nguvu za giza wakitaka kuharibu jeshi la Mungu wanaonyesha ukarimu, lakini ukarimu watakao kuonyesha watakupa chakula. Sasa ndio njia ya ukarimu. Njia ya ukarimu inaweza kuua maadui ukiwapa chakula. Kama wanapambana na wewe kupitia chakula kile kile, Mungu atainuka kupitia kile na atashughulika na adui zako. Sasa cheki, shida yako wewe huna ukarimu. Shida yako wewe ni saa zote, kwa jina la Yesu namkata, namharibu, namzika, namweka sasa, ndio namchimbia shimo sasa. Umechimba kuanzia miaka, umechimba, hawafi. Angalia mwenzako kumwambia hawafi. Na wakanyaga sasa. Una prayer za ajabu siku hizi. Na warudisha nyuma. Na wapeleka Hujaona kuna makanisa nimeona juzi, nimeona sijui ndani ka post. Hilo kanisa kila mtu kila msharika wa hilo kanisa anaingia na bastola, na anaingia na bunduki, anaingia na mashine gun yake namna hii. Sasa anaomba, anawamiminia madudu. Sasa ingekuwa halisi nakwambia kwa kanisani akai mtu, maana wangeuana wote. Hilo kanisa liko Nigeria. Sawa? Washarika wote wanakuja kanisani kwenye ibada na nini? Kwa sababu kuna kipande cha maombi ya kuua maadui. Sasa kile kipande cha maombi ya kuua maadui, kila mmoja anashika mashine gani yake. Sawa? Sijui ni 47, sielewi. Wakishashika namna hii, makanisa yafundishwe na upendo wala ukarimu. Kishikwa namna hii, na anatoa, yani wakati anaomba anaachilia ni kama imetoka risasi. Puf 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 puf, anaua. Alafu anayemuua yuko ndani ya kanisa pale, kumbe wanauana. Mwangalie mwenzako kumwambia wanauana. Alafu wakati wanauana hawafi. Wakati hawafi, maisha yamekwama, hayaendi. Wanachoamulia, wanaugua magonjwa, wanapitia hasara, kwa sababu si wanatoa matamko mabaya na mioyo imejaa uharibifu. Hawana ukarimu. Mwambie mwenzako mwaka huu, vaa ukarimu moyoni mwako. Wakirimu wengine. Silaha ya kuua maadui sio kupambana nao, sio maombi ya kumuua kila saa. Wewe Mungu wake, Mungu asiposema afi. Na atakufa siku Mungu ametaka. Sio wewe siku umetaka. Umenisikia? Wewe mwenyewe utakufa. Omba roho ya ukarimu. Mwaka huu usibaki hapa, uinuke. Nimekwambia ukarimu unainua. Mwaka huu usitembee na tabia za wapendwa wa ajabu wanaovaa majina ya watu walioandika kwenye maviatu wanakanyaga. Usitembee na hizo tabia. Huo sio ukarimu, huo ni ushetani. Jamaa moja, ngoja nikupe mfano, ni mfano hai. Nilikuwa naye kwenye huduma. Kumbe sijajua walinifanyia hila.
Alafu unajua kuna ule wakati ambao unaona mtu anafanya huduma, alafu ni kama Daudi na Sauli. Daudi anasema ameua maelfu, alafu wanakuja wanawake wanasema, Daudi ameua maelfu zake 10. Wanamtukuza nani? Daudi. Unasikia? Wale jamaa roho ikawa inafanyaje? Inauma. Hii nakupa ni ya ukweli. Wale mabwana wakaingia agano, wakaanza kuandika jina langu, wakawa wanavaa kwenye kiatu kwamba wananikanyaga mpaka niangamie. Mmoja wapo ni wale ambao nilikwambia walikata mti wa mpera, wakaungoa mpera, wakasema kwa namna tulivyoungoa mpera tumeungoa mtumishi Goodluck, hata kuwepo duniani na kwenye ramani ya dunia tena. Sasa hawajui mimi ninachoomba kila siku na nimeumbiwa moyo gani, hawajui. Mmoja alikuwa analiduka likubwa la vitu, alikuwa tajiri. Saa hii napoongea, mnanisikia? Amefyatuka ni mento, na duka alifungaga lile ni kama supermarket, alifunga. Si kama mnanielewa? Mwingine alirani akawa kichaa, alikuwa ni watumishi wa Mungu anajiita. Mwingine saa hii anakunywa pombe, analewa, amerudi kwenye madini, yuko Mbuguni kule, analewa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Walipokuwa wanapambana na mimi, wananiua, wanangoa na mti, na aliyekuwa anawaongoza saa hii ana miguu, atembei. Yuko namna hii. Mimi Mungu amenifundisha upendo na ukarimu. Moja ya silaha yangu kubwa sana, pigana na mimi kwenye maeneo yote, unibadilishi kwenye ukarimu na upendo hata siku moja, kwa sababu Mungu ameniumbia, ni tabia yangu na ninaiomba kila siku. Hata unitendee vipi, nitakutendea mema. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie jifunze tabia ya ukarimu. Usijitahidi kulipa baya kwa baya, hiyo sio tabia. Soma Warumi. Nataka nikwambie, ningeweza kusema majina yao watu ninao, tulikuwa nao kwenye huduma kule chini. Hawa jamaa walifika mahali wakajitukuza, wanataka wawe sasa yani wakiona unafanya, kwa sababu wetu huko kwenye kaeneo fulani, basi wakumalize. Na tunao. Soma Warumi 12 13 mpaka 21, anasemaje? Warumi 12 13 mpaka 21. Warumi 12 13 mpaka 21. 1 2 3. Warumi 12 13 mpaka 21. Haraka haraka tusome. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata nini? Soma pale. Soma vizuri. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Someni tena wote. Mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, walakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Mwangalie mwenzako, mwambie hii ndio tulionayo hii. Jino kwa jino. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utamlipalia makaa ya moto kichwani pake.
usishindwe kwa ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, huo ndio uwe utaratibu wa watakatifu. Watu wote ambao wanasema tumeitwa kwa jina la Bwana wanapaswa kuwa na tabia hizo. Usilipe ovu kwa ovu. Unajua ukilipa ovu, maovu yaondoki nyumbani kwako. Kasome Biblia yako, alafu utaanza kuuliza nani kaja kuniloga, nimeomba juzi na tana. Ulilipa uovu, umekurudia, kwa sababu kuna backfire. Ukipanda marage, sasa wewe unawezaje kupanda mahindi unataka kuvuna marage? Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Ukipanda upendo unavuna upendo. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu akikutendea ubaya akakuonyesha kiburi, usijisumbue naye. Najisumbua naye ya nini? Anasema huu ni utaratibu wa watakatifu. Fanya wema. Unanisikia? Tenda, fanya. Amenitendea ubaya, namaliza, nambomoa, narudi katika jina Yesu. Na wengine wanaenda wanachimba na shimo, na siku hizi nimesikia wana majeneza ya viberiti. Anaandika jina, alafu anaweka kwenye kiberiti, alafu anaenda kuzika, amemzika huyo mtu aliyemtia hasira. Wewe una kichaa tu, wewe unapoteza muda tu. Kichaa mkubwa wewe. Utoboi nakwambia. Omba moyo wa Mungu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema jishughulisheni na mambo manyonge. Bwana asifiwe. Mambo manyonge, amekutendea ubaya. Okay, wewe kesho nenda, alafu rudi muonyeshe upendo. Hata kama yeye ataendelea kukuonyesha ubaya, muonyeshe upendo. Unafikiri nini? Kuna siku kama hatobadilika, upendo na ukarimu ulio nao utamngoa mbele yako. Si kama unanielewa? Usichukue jino kwa jino. Mwaka huu nimewaambia hivi wale watu wa asubuhi, kama miaka 6 au 10 umejitahidi kufanya hayo maombi na hayajakuzalia matunda, mwaka huu badilisha. Si ndio? Badilisha namna. Hiyo style ulioenda nayo ya prayer hizo za kupiga ngoa imekataa. Si ndio? Usiue mwenzako, usipige mwenzako. Badilisha namna. Namna tuliyokusudiwa mwaka huu ni ya kuvaa upendo, ya kuvaa ukarimu. Ingia kwenye ukarimu, tumbukia kule kwenye moyo wa Mungu, alafu anza kutembea hapo. Akiwa ana shida, mpe chakula. Sio unasema hiki chakula ni changu tu. Na afe, nimesikia hana chakula. Acha afe kabisa. Mwambie mwenzako huo ni ushetani na hafi sasa. Wewe ukimnyima chakula Mungu anampa, maana Biblia inasema hivi, huanyeshea mvua wema na wabaya. Wewe si uwataki, Mungu anawapa mvua. Na wakati unavuna na wao wanavuna tena zaidi yako. Mwambie mwenzako sasa muone Mungu vipi. Vaa moyo wa Mungu. Unataka kwenda mbali mwaka huu? Vaa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Omba ukarimu. Niliwaambia hivi watu asubuhi, ukarimu na upendo ni kitu kinachoombwa. Kwa sababu huna omba, Mungu atakupa. Unajua kuna watu mara nyingine hawana ukarimu kulingana na jina walilopewa. Kachunguze jina lako. Unanisikia? Kuna aina ya jina, ukarimu unasoma 0. Aina ya jina. Kwa kibebeo chako ni jina, unashangaa huna ukarimu. Kwa nini? Kwa sababu ya jina. Ulipewa jina, waliokupa hawakujua hilo jina halina upendo. Faida ya 4. Ni ya 4 ya 5? Ya 5. Faida ya 5. Upendo wa Mungu ni dawa ya kuponya vitu mbalimbali na ya kurudisha familia zilizotawanyika. Upendo wa Mungu ni dawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu tusome, tutasoma Wakorinto alafu tutasoma na Mithali. Haleluya. Onyesha upendo. Bwana asifiwe. Kuna watu anasema mimi na upendo lakini sionyeshi. Nani kakudanganya mtu ambaye ana upendo hauonekani? Upendo huo unaonekana. Mtu asiye na upendo ni wa ajabu sana. Okay, tuanzie na Mithali 27 mstari wa 5. Mithali 27 mstari wa 5 na wa 6. 1, 2, 3. Lawama ya waziwazi ni heri. Naona mstari? Mithali 27 mstari wa 5 na wa 6. 1, 2, 3. Lawama ya waziwazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Upendo uliositirika ni mtu anayesema ana upendo ameficha. Hakunaga upendo uliojificha. Mtu yoyote mwenye upendo huwa yuko wazi, anaonekana. Unanisikia? Bwana asifiwe. Okay, Wakorinto wa kwanza 8. Na mtu anakuambia ngoja, kuna siku nitakuonyesha upendo wangu. Nani kakudanganya? Kuna siku utaonyesha. Tuanze kuona kwa nini yani mpaka neno lako lije. Kuna siku nitakiwa nimeanza kuona kuna aina ya chembe. Mlango wa 8 mstari wa kwanza. Mmepata? Na kwa habari ya vitu vyote, soma, vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Upendo hujenga. Ukiona nyumba imeparanganyika mahali, kuna upendo umekosekana. Upendo ukirudi, ukaanza kurudi kwa mtu mmoja mmoja ndani ya familia, mnajengeka. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanapiga hatua, kuna upendo. Wakiacha hatua mbalimbali kwenye maisha, hawajengeki tena, upendo umebomoka. Mwambie mwenzako upendo unajenga. Okay, muulize, mwambie unapenda, una upendo. Hiyo ni faida ya upendo. Familia imeharibika, itajengwa kwa upendo. Biashara imeharibika, itajengwa kwa upendo. Ni jamii imeharibika, itajengwa kwa upendo. Kanisa limevurugika, litajengwa kwa upendo. Hamna upendo mnaendelea kuliua. Ndio maana mimi mtu nikimwona hana upendo, namuombea zaidi ya wale wenye upendo. Sio kama unanielewa? Yaani kila mara nitateseka sana, nikisha mfahamu, yani nitateseka sana, tamwambia Mungu nisaidie. Mara nyingine sio kumwambia, kwa sababu mtu ukimwambia una upendo sio kwamba umemponya. Ni lazima akutane na moyo wa Mungu au vai. Kwa sababu asiye na upendo ni hana. Na kama hana, zero ni zero. Ili ubadilishe zero ulete kitu chenye maana, anza kupambana ili kuipandisha namba, sio? Bwana asifiwe. Kuna watu ili kuwasaidia wawe na upendo, lazima wafundishwe, alafu ni lazima waonyeshwe faida, alafu wafike mahali sasa waanze kutafuta wenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa mwaka huu kama unataka kujenga mambo mengi ambayo hayajengeki, rudi kwenye upendo. Upendo hujenga. Sasa sijajua kama upendo una hela. Unanisikia? Sijajua kama upendo una maneno ya kufanyaje, lakini upendo unajenga.
Faida ya sita. Faida ya sita. Afu sijui nimalizie tu hapo, maana ya muda umeenda sana. Faida ya sita. Faida ya sita, ziko faida nyingi hapa. Faida ya sita nazungumza juu ya ukarimu. Ukarimu unafungua utu wa ndani kuwa na access na Mungu. Ukisha kuwa na ukarimu, unafungua utu wako wa ndani kuwa na access na Mungu. Nitakupa mfano wa mtu mmoja alikuwa mkarimu. Hakuwa ameokoka. Lakini alikuwa mkarimu. Bwana asifiwe. Alipokuwa mkarimu, Biblia inasema akafungua utu wa ndani, alafu akajikuta ana maono ya kimungu. Alafu anaambiwa sasa, kupitia haya maono nenda utakutana na ukarimu. Ukisoma Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4, utamkuta mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa na ukarimu. Alikuwa anatoa sana bila masharti. Biblia inasema siku moja Mungu anataka amsaidie, sadaka zake zimefika juu. Kwenye maono Mungu akamfunulia, akamwambia nenda, sadaka zako zimefika juu, maombi yako yamefika, lakini kuna kitu hujafanya. Nenda mpaka mahali fulani, utakutana na Petro. Huyo mtu atakuambia ya kupasayo kufanya. Baada ya hapo basi maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe. Alikuwa na vihela vya kutoa ukarimu. Hakuwa tajiri sana, lakini alikuwa mkarimu. Ukarimu unafungua ndani, utu wa ndani unakuwa na uhusiano, access na Mungu. Unasikia kutoka kwa Mungu, unapata yanayotoka kwa Mungu, unapewa mambo kutoka kwa Mungu. Mnaniruhusu niseme moja ya 7? Ya 7, upendo wa Mungu ni utambulisho unaomfanya mtu awe mfano wa Kristo. Hiyo ni faida. Mtu yoyote akisha kuwa na upendo wa Mungu, anakuwa anabeba utambulisho. Glory to God. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mtu asiye na upendo, kuna mambo magumu hawezi kuyaishi. Unanisikia? Na moja ya tabia ya Mungu kuupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee ili aokoe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, wakati Yesu anakuja kutuokoa, kinachotuokoa sisi ni upendo. Angalia uvumilivu na maumivu aliyoyapata. Anasema alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa mateso yetu, kwa makosa yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alipigwa sisi tukapona. Ni nani yuko tayari kuvumilia maumivu ya mwingine kama Yesu, kama hajavaa upendo ambao ni tabia yake? Nani? Muulize mwenzako, mwambie unaweza. Mara nyingine ukaona tatizo la mtu alafu likakuumiza wewe, ukasikia kuumia kuliko yeye. Mwangalie mwenzako, mwambie unaona tatizo la mtu kweli alafu ukaumia kuliko yeye. Upendo wa Mungu ukianza kuumbika, kuna matatizo ya watu wengine unayaona alafu yanakuumiza zaidi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni utambulisho wa jina, ni utambulisho unaomfanya mtu kuwa mfano wa Kristo. Ngoja tusome, angalia kitabu cha Yohana mlango wa 13:35. 13:35, alafu tutasoma Galatia. Tuone Yohana 13:35.
35. Yohana 13:35. 1, 2, 3 tusome. 1, 2, 3. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kuna mtu anaona mstari? Nimesema hii pointi ya 7, upendo wa Mungu ni utambulisho unaomfanya mtu awe mfano wa Kristo. Tusome mstari wote pamoja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Watu watatambua, lakini baada ya kuona upendo kati yenu. Galatia 2:20. Galatia 2:20. Kama tumepata tusome. Kuna kitu Paulo anasema pale. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa cheki, kama kuna upendo wa Kristo unao ndani yako, upendo wa kimungu, maana yake umevaa ile hali ya kusulubiwa pamoja naye na kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Sasa unapokuja kuwa hai duniani, aina ya tabia ambazo zitajitokeza moja wapo ni upendo wa kupenda pasipo wewe kupendwa. Mnanisikia? Wewe umebaki, mbona hajawahi kunionyesha upendo? Mbona hajawahi kunifanyia hiki? Mbona hajawahi? Kwani Mungu alitangulia kupendwa akapenda? Upendo wa kimungu hautafuti ni nani ametangulia. Upendo wa kimungu ni action bila masharti. Unaambatana na ukarimu ambao ndani yake hauna kushurutishwa. Na unafungua mbingu kwenye maisha yako. Utashangaa mwaka. Wewe anza kuomba. Hata kama sasa ulikuwa unaombea maadui wafe, mwaka huu aachilie. Inawezekana umeamka na andiko la alipokufa mfalme Uzia, mimi ndio nilimuona Bwana, fulani kufa niachie, fulani kufa angamia, fulani kufa biashara yangu yeni, fulani kufa hapo ofisi. Sikia, hafi. Mwaka huu hafi. Na namkatia rufaa katika jina la Yesu, hafi. Damu ya Yesu imuokoe. Bwana asifiwe. Mbaya wako hafi kwa jina la Yesu safari hii. Tengeneza kwanza upendo ili umjue Yesu. Maana upendo utakupa hatua. Anaandaa meza machoni pa watesi. Watesi watakuwa wapi wakati una meza? Muonyeshe upendo. Upendo wa Mungu uko hivi. Upendo wa Mungu umebeba hii. Sikupendi kwa sababu umenipenda. Sikupendi kwa sababu umenipa. Sikupendi kwa sababu umeona sababu za mimi. No. Nakupenda. Nina nguvu ya msukumo kukupenda. Sio kwa sababu wewe ni mzuri. Sio kwa sababu wewe una nguvu ya kunishawishi. Sio kwa sababu wewe una kitu fulani. No. Nakupenda kwa sababu ni tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiishi hayo maisha mwaka huu, mwangalie mwenzako, mwambie hiyo ni hatua ya kwanza, utapata 100%. Vile vyote ulivyokuwa unategemea kuvipata, Mungu atakupa na zaidi. Sasa viko vizuizi vya upendo. Viko vizuizi vya upendo na ukarimu. Kizuizi cha kwanza chuki. Mwangalie mwenzako, mwambie chuki. Mwangalie, mwambie chuki. Mwambie ondoa chuki. Una chuki ambayo ukikutana na mimi unanionyesha tukijinwa, lakini moyo wako umejaa nini? Chuki.
Mwangalie mwenzako mwambie huo ni unafiki, utoboe, yaani unakula sumu yako mwenyewe. Mwaka huu ili utoboe, usiwe na chuki na mtu. Ukikutana naye, unamjua ni mchawi, unamjua anakuua, mwambie Bwana akubariki. Haleluya. Wabarikini wanaowaudhi, watendeeni mema. Sio ukigeuka kwenye engo hivi, mchawi wewe, mwasherati wewe. Hata wewe ulikuwa mwasherati, mzinzi wewe. Hata wewe ulishakanyaga hiyo njia, mlafi wewe. Hata wewe ulikuwa mlaku wakati ule, hakuna mchele sana, ulikuwa mlaku wa wali. Hakuna asiyepitia tatizo. Bwana asifiwe. Amen. Kwani wangapi hamkuwahi kuwa walafi ni? Bwana asifiwe. Amen. Kizuizi cha kwanza cha upendo na ukarimu ni chuki. Mwangalie mwenzako mwambie ondoa chuki. Ili mwaka huu uishi vizuri, ondoa chuki. Na kila saa usitajetaje watu mdomoni mwako, fulani, kama sio wewe fulani ningekuwa. Yeye ana nguvu za Mungu kupita. Anayebeba future yako ni Mungu. Vaa tabia zake akupeleke. Bwana asifiwe. Ya pili, kizuizi cha pili, kinyongo. Mwangalie mwenzako mwambie kinyongo. Unajua chuki na kinyongo ni tofauti. Wenye vinyongo hoye. Wenye vinyongo hoye. Hawataki. Wakati mimi nakujua na kinyongo. Na unajua watu ambao wanajua mambo mengi ni sisi mafadha. Unasikia eh? Sisi tunajua mambo mengi sana. Hata mtu akiua akija anasema mtumishi wa Mungu niliwahi kuua. Kwa sisi tunajua walioua. Na hatuwekagi vinyongo na alishaua. Akija kanisani tunafanyaje? Tunamuongoza kwenye njia ya kweli. Tunapomuongoza kwenye anafika kwenye kile cha Mungu. Hatuweki kinyongo kwa sababu ulishaua. Sisi tumewekwa pale kuwa mawakili kukupitisha kwenye baraka. Kwa hiyo tunakuondolea hiyo. Anasema na wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wote mtakaowafungia wamefungiwa. Kizuizi cha tatu, ubinafsi. Yeye mwangalie mwenzako mwambie wewe ni mtu binafsi au si binafsi? Kila kitu yako. Mwangalie mwenzako mwambie yangu. Hii ni yangu. Nitawapa nikitaka. Nisipotaka si watu. Ubinafsi. Hakuna mtu duniani anaishi mwenyewe. Hata wazungu walisema sharing is caring and caring is sharing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiweza kuwa na ukarimu, unaondoa ubinafsi. Mtu mkarimu hana ubinafsi. Mtu mwenye upendo hana ubinafsi. Mtu mwenye upendo sio chake ni chake. Hii ni yangu. Hagusi mtu. Hii ni yangu. Unawekea na mipaka. Unaficha mahali ambapo hataona mtu kabisa. Wala hata hujui hata ukifa kesho asubuhi wanatakiwa hata wakitafuta waikute. Bwana asifiwe. Ubinafsi. Ili mwaka huu uende kwenye level nzuri, ondoa ubinafsi. Jambo la nne, la tano, kizuizi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha nne, ombea majeraha ndani yako. Usiishi na majeraha. Usikubali mwaka huu kuwa na majeraha.
Kuna majeraha yaponyeki, lakini kuna zeri ya Gilead inayoponya, ambaye ni Yesu Kristo, tabibu wa kweli. Bwana asifiwe. Yeye ndio great physician. Ombea majeraha. Una majeraha mengi wewe, ndio maana usogei kimaisha. Watu wenye majeraha huwa hawafanikiwi. Watu wenye majeraha huwa wanaishi na hali ya hasira, maumivu mabaya siku zote. Ni wabinafsi, wanapoteza hali ya ukarimu na upendo. Ombea majeraha, na usikubali kuishi na majeraha mwaka huu. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Unapoishi na majeraha wewe mwenyewe, unachachusha wengine wanao kuwa na mahusiano na wewe, wanaharibika pia. Ndio maana kuna mtu mmoja anaweza kuishi hali ya uchungu, alafu akaharibu kazi za ndugu zake, biashara za watu wengine. Hata akiingia kwenye kundi mahali, kundi linaanza kuharibika, linavurugika. Kwa nini? Kwa sababu ana majeraha, ana uchungu. Anasema mkiangalia sana shina la uchungu lisije ikachipuka kwa ndani, alafu likanajisi wengi, wakanajisika kwa hilo. Shina la uchungu likichipuka ndani yako linasumbua wengi, wananajisika. So ombea majeraha yako. Usiende kwenye familia ukaingia na majeraha yako, alafu majeraha yako yakaanza kuharibu miradi ya wengine. Nani ananielewa? Bwana asiwe. Na usiingie kwenye mahusiano na watu kama una majeraha. Ombea majeraha kwanza. Maana kama ulikuwa kwenye kundi fulani la kikoba, una mahusiano nalo, alafu umetoka kule una majeraha, kimeharibika, umekuja tena ile lingine, utaharibu. Na hamtakuwa na faida ya hicho mnachokifanya kwa hiyo vikoba wala hayo Unaona watu wenye majeraha wengi hawanaga maendeleo. Unajua tatizo letu sisi, kuna hali ya maisha hivi tunayojikwamua nayo. Tukianza kuishiishi hapo, sawa, tukianza kaanga vinyanya na vimchele, tunaona tumeanza kuwa na hatua ya maisha. Hatua ya maisha sio hiyo. Kuna utele unaoitwa, kuna utele wa kimungu kwenye maisha yetu, tunatakiwa kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ombea hiyo hali ikutoke. Ukitaka kujenga ukarimu ndani yako, kuwa mtu wa maombi kila siku, na sio mtu wa maombi mabaya. Omba toba, alafu omba mema. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mkarimu, kuwa mtu wa maombi kila siku. Bwana asifiwe. Lakini unapotaka kuwa mkarimu, omba moyo wa Kristo uingie ndani yako. Paulo anasema tulisulubiwa pamoja naye, sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. You see? Bali ni Kristo ndani yangu. Bwana asifiwe. Ukiishi wewe, watu watakipata. Ndio unafika mahali unasema utanijua tu. Hamnijui. Na wakifika mahali wakikujua wewe, kuna shida za kukujua wewe. Wanatakiwa wamuone Kristo. Uwe kama barua ya Kristo iliyokatibiwa na watu wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3:9 anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Ukitaka kuvuka level ya ukarimu, Bwana asifiwe, kuona umeshinda, mali ulionayo usione yenyewe ni ya kwanza. Kazi ulionayo usione yenyewe ni ya kwanza. Level ya ukarimu inaanza na kumuona aliyekupa, sio kile ulichoshika. Kuna watu wanamuona na kumhofu aliyewaajiri kuliko aliyewapa ajira hiyo na mwajiri wake kuwepo. Sio kama mnanielewa? Ukarimu unaanzia na level ya kumheshimu Mungu kwa nafasi ulionayo. Namna ya kiwango unamheshimu Mungu kwa nafasi ulionayo. Kama ni baba, unamheshimu Mungu kwenye nafasi kiasi gani?
Kumbuka yeye ana ubaba wote wa mbinguni na duniani. Wewe sio baba kumpita yeye. Bwana asifiwe. Kama yani fika mahali mheshimu Mungu kwa vile ulivyo navyo. Utaonyesha ukarimu kwa Mungu. Kuna watu ukiwa testi, ukitaka kujua wana ukarimu au hawana, wape kitu. Wape nafasi. Wape vitu. Utawaona wanavyotaka. Akiwa pale anataka aonekane yeye paa kule, lakini asionekane aliyempa. Mnanielewa? Ukarimu ni kumpa Mungu nafasi ya kuheshimiwa kwenye hicho unachokiona ni cha kwako. Ni mume Mungu amekupa level ya yeye pale alipo. Ukimng'ang'ania sana, kama umuoni Mungu aliyekupa ukampa heshima zaidi, kwa sababu yeye ndiye anayehusika na huyu, yeye ndiye kichwa cha huyu anapotea, kwa sababu umempotezea Mungu kiwango cha ukarimu wako. Upendo wako haupo kwa Mungu. Upendo unalinda, usiondoke huko, sio? Ukarimu unalinda vitu, unainua, unatukuza. Sasa tuna watu wengi sana mwaka huu wana mipango mingi, wanataka kupata mitaji ya biashara, wana mipango, miradi mikubwa, wana malengo makubwa, wameanza maombi makubwa, lakini hawana moyo na badiliko la moyo unaoweza kuyaleta hayo mambo kutokea. Badilika kwenye moyo, na ili kubadilika moyo wako kuleta matokeo mazuri, vaa moyo wa Mungu. Vaa moyo wa Mungu. Badilika ndani yako, usiishi wewe, aishi Kristo. Bwana asifiwe. Ya kale uliowahi kufanya, hali ulizokuwa nazo kule nyuma, zivue. Muombe Mungu akuvike moyo ambao hujawahi kuwa nao. Anasema nitaiondoa mioyo ya jiwe, nitaweka mioyo ya nyama. Bwana asifiwe. Vaa tabia za Mungu, ukarimu. Mtu mkarimu si maskini. Hata nje ikifunga, hii inafunguka. Bwana asifiwe. Mtu mwenye upendo si maskini. Njia hii ikifunga, huwa Mungu anafungua huko. Ndivyo alivyo. Kwa sababu kuna upendo. Upendo unavuta. Lisha kusikia neno la Mungu linakwambia upendo una nguvu kama mauti. Unavuta. Lisha kutana na mtu anayekupenda. Sikia, mtu yoyote ambaye ana upendo huwa anavuta watu. Yaani ukishakuwa na upendo, kuna smako inayovuta upendo ulioko ndani ya mwingine, ghafla unakujia. Lakini huna upendo, huwezi kuvuta. Tusimame tuombe. Hayo ni mambo ya kujiwekea ili kuyaomba. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo ya kujiwekea ili kuomba. Bwana asifiwe. Omba.